Na mtazamaji, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, ndivyo hali ilivyo mchana wa leo kule nyumbani kwake aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogola, ambapo viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua pamoja na Jeremiah Kione, ikiwemo pia Wycliffe Oparanya, James Orengo, wamefika pale ili kuomboleza pamoja na familia. Na kama vile unaona, huyo ndio bibi yake Francis Ogola, anaendelea pale kujihusisha ama kuungana na wenzake kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja ambao wamefika hapa siku ya leo ili kuhakikisha kwamba wametoa risala zao za rambirambi kwa mwenda zake. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza hapo awali, ni kwamba mazishi ya Meja Jenerali Francis Ogola yatakuwa yanafanyika tarehe 21 siku ya Jumapili kule nyumbani kwao Siaya County. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo saa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.